ndio sababu tunaona ya kwamba tusherekee hii kwa njia ambayo inayofaa na njia ambayo itafurahisha kila mtu ambaye atakuja kukaa na sisi na kusherekea siku hii. Kodu inatambua wa people with a disability ili waweze kufanyia kazi pamoja. Kwa hivyo shukrani yetu kubwa ni kwenu na muendelee namna hiyo. Kodu na employability yote inawezekana. Asante sana wale wafanyakazi wa National Labs kutoka Kenya. Asanteni kwa kukuja. Tunatambua uwepo wenu. Na tunajua mnaweza kufanya. Kenya Union of Government Workers Union. Asanteni sana. Unakaribishwa na mzidi kuongea na kuelewana. Amalgamated Union ambaye inaongozwa na Madam Rosa Mama, asante sana. Asante sana kwa kuja kwenu. Kenya National Union of Teachers. Ndugu William Oyo. Walimu ni sauti. Walimu ni jambo ambacho kinaleta manufaa akili kwa kila mtu na kuhakikisha kila mtu anaelewa anachojifanya. Kenya Union of Domestic Hotels kudeya ambaye inaongozwa na ndugu Albert Njeru. Asanteni sana. High diplomatic workers of the pillars of the Emirates of Kenya. Asanteni sana kwa kuja kwenu. Ndugu Albert Njeru anachunga maslahi yenu. Kenya Engineering ya ndugu Nyamaka, asante sana kwa kuja kwenu. Kwa sababu bila nyinyi hatuna magari, hatuna nini, hatuna vyuma ambavyo tunafanya kazi nzuri. Pamoja na shamba Seva yote wako chini ya hiyo. Asanteni sana. Napa Kenya Limited pia mnatengeneza vitu ambavyo vinafaa sana katika nchi hii na mnafanya kazi nzuri. Uwepo wenu tunawatambua. Nairobi City Waters ambaye inaongoza na ndugu wawaji. Alafu iko ingine inaitwa Kuwaza. Wote tunawaweka pamoja mpaka muongee lugha ambayo inatutetea kufanya kazi. Yote inawezekana kwa tabidi yenu. Kenya National Law Journalist, Dukaeli Motuori ambaye niko na yeye hapa. Aende katibu mkuu wa hawa. Bata ambayo inaongeza na ndugu Maina pia iko hapo. Na kama wewe unadharau Bata, toa viatu kwa mguu utembee chini leo tuone. Kwa maana hao ndio wanajua kitu gani kinaendelea. Last Textile and Workers Union inaongozwa na Reverend Joel Kandie JB ambaye ni mwenyekiti wa KOTU. Tunakushukuru sana na tunatambua kazi yenu nzuri ambayo mnafanya. Asante sana. Mahalakimini factories nyingi ambazo zinatengeneza vitu mbalimbali, manguo ambazo zinatoka kwa nje ya nchi zinafukuzwa huko nje. Na sisi tunazidi kuomba serikali iendelee kuunga mkono kwa sababu ni watu ambao ni wa maana sana. Kazi yenu ni nzuri na itakuwa. Hiyo bado ni watu wa kushona nguo. Asanteni sana na mfanye kazi yenu kwa ustarabu na bidii ili tuone ni kitu gani kinaendelea. Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers. Yanduko yangu Chemeki Kabubi ndio hao wanapita ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa kuhakikisha kila jambo linafanyika. KK Security, security cars. Yao wanaingia wanaongoza ndugu Andabwa. KK Security, one of the security firms ambazo zinatambulika na wanafanya kazi nzuri sana. Wahakikisha ya kwamba kuna usalama. Na hivi karibuni
wanapewa hati yao ya kuhakikisha au pia wako out properly well ili kudili na majambazi kabla polisi wachazungia au watakuwa wamemalizana na majambazi. Asante sana kwa kazi tuka mnafanya au maaskari wa huko pia najua kazi yao au ni watasaidia kutafuta wale walifu mpoto penye wamejificha mpaka wapatikane. AK Security Camp. Asante sana. You had a very good farm and we recognize you very well. Naomba wale wako mbali watembee kwa haraka, tusiwe na kapu katikati. Haraka sana, nyinyi na askari unaweza kimbia, maji ni mwanzie mbele, wale wako nyuma. You rush so that you don't want that gap in between. AK Security, wonderful farm. Ambayo sisi mnatagua, mnafanya kazi mzuri, mpaka mko na firefighting equipment. Hiyo ni jambo la maana sana. Kabla wengine wajafika, nyinyi mtakuwa mmeingia. Asante sana, asante sana. Wale wanaongoza ile msafara tafadhali, hiyo kapu hatutaki kuiona. Okay, asante sana, tunaendelea na kutambua security farms zetu zote ziko chini ya ndugu wetu Adamwa. Hawa ni wanachama wa Kenya za private security na ni members wa KOTU. Members wa KOTU kwa haki yao na walijitambua kuwa members wa KOTU na wataendelea kutambuliwa na KOTU. Naitwa 991. Hii ni kampuni ambayo pia na provide ulinzi kwa nchi hii na wanafanya kazi mzuri. Wale wako nyuma security farms, tafadhali muharakishe haraka. Nataka tuone ni kampuni gani zingine ambazo siko ili tumalize mambo ya floats ili tungoje tusikize hotuba ya mkubwa haya wa inji yetu ambaye ana mambo mengi ya kutueleza siku ya leo. Mambo ni mengi, inji yetu imekumbwa na mkasa mbalimbali, lakini rais amesimama nao ambalo ni jambo la maana sana. Asante sana wale security farm inapita hapo. Wanajulikana kwa kazi nzuri ambayo inafanya na tunatambua nyinyi kwa sababu mwelekeo wenu ni wa bidii na mnafanya kazi bila kuchoka na bila kuhurumia mhalifu yeyote. Mnalinda mali ya watu wenyewe inayofaa na hampembelezani na mtu iwapo anapatikana mkono mbaya wa kazi yenu. Inaitwa Securex. Securex, one of the farms ambazo zinatambulika kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Fanye kazi kwa bidii, uwe waaminifu, chunge mali ya customer wenu vizuri ili mzidi kupata kazi ambazo mnatakiwa mfanye. Bidii yenu ndio itawapa kazi nzuri. Eskia, one of the strong farms ambayo inaongozwa kwa njia iliyofaa, njia ya ustaarabu, njia ya ustedi. Watu ambao wanaelewa kazi yao hawapatishi hata kidogo, kwa sababu kazi yao ni kulinda mkubwa yao, kulinda mali yao, kulinda kila kitu yao ambao wameandikwa kufanya hiyo kazi. Na ikiwa unataka kuwajaribu, enda ofisi yao na utapata huduma nzuri sana na utaangaliwa kwa njia inayofaa. Farm ambayo inasimamia ni kampuni kubwa ambayo inasimamia mambo ya wafanyakazi na imebarikiwa kwa sababu hawalegeshi hata kidogo kazini kwao. Watu wazuri,
You are the persons who are fetisha. Jambo lolote ambalo unataka wakufanyia, watakufanyia kwa njia ya busara na njia ya heshima. Kasi yao ni nzuri. Natambua. Wote hawa wanachama wa Kenya Private Security na pia wanachama wa KOTU. Kwa hiari sio kwa lazima. Kidogo kwa sababu wa time sio yetu, nataka tuwaone wenzenu ambao wanatoka nyuma na tunatambua driving school kwa sababu hao wanapeana mafunzo mazuri ya wale watu wanaendesha magari, na ukitoka kwa hiyo farm wewe umeiba kwa sababu hautakuwa mtu wa kubahatisha kazi yako. A very excellent farm which knows its one. Once you are trained, you have a super driving license. Na hiyo itakusaidia sana. PM Securities, PM one of the farms ambazo kasi yao inatambulika na wanafanya kazi kwa heshima. Na wanafanya kazi kwa njia ambayo inafurahisha sana. Watu wa mbele wasonge kwa sababu hatutaki watu kusimama hapa. Nataka watu wasonge haraka. PM Securities, you are very lucky to have time to stop here and do your marching while I was stopped. When you are stopping, thank you very much. That now I am here, that I do have one of my final class in Zuri. Assigned son, Mungu asiende kuwabariki. Mwendelee namna hiyo, kwa sababu kasi yenu, ni kasi ya muhimu sana. Aya, wengine watu suta haraka haraka, kutaki ujeleoka wakati G4S, one of the security firms ambayo inatambulika internationally na pia hapa locally. G4S, one of the firms ambayo ukiwapatia contract, watafanya kasi yao kwa bidii na kwa njia ambayo hata wewe ambao umewapa contract utafurahia kwa sababu hawana shida yoyote, wanaripoti kazini kwa watu unaotakikana na wanafanya kazi yao kwa njia ambayo inafurahisha sana. Mazuri sana kupeleka mabarua nini, kazi mingi, hata wanafanya kazi na watu wa mabenki kuhakikisha pesa ambazo wanapeana escort zinafika mahali ambapo natakikana. Haya, tusonge haraka. Kenya Commercial Food and Allied Workers, karibuni. Na Kenya Veterinary ambaye inaongozwa na Dr. Miheso, ndio hawa wanafanya kazi mingi sana kuhakikisha mambo yanaendelea vizuri. Pia kuna Kenya Commercial, Kenya Union of Commercial and Allied Workers wako kati yao, lakini Veterinary inaongozwa na Dr. Miheso. Wao wanafanya kazi ya muhimu kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa. Kazi yao ni nzuri, inapendwa, na tunaimbisha ya kwamba wafanye kazi kwa bidii kuhakikisha tunapata mifuko zetu, tunapata dawa mzuri, so that tusiwe na njia yoyote ya kupoteza mifuko zetu kwa asili ya magonjwa yeyote. Livestock maintenance, asante sana. Ketao ambayo inaongozwa na ndugu Ernest Nadome, watu ambao wanahakikisha kuna stima ya kutosha. Saa hizi hawana sababu ya kutopeana stima kwa sababu mahali generation plan zote ziko na maji ya kutosha. Sasa mambo ya blackouts, this is the end of it. Mambo ya blackout hatutaona tena kwa sababu wanajenerate enough electricity na wanahakikisha ya kwamba kila mtu ana umeme kwa nyumba yake
na kila saa unatumia bin zote. Wako yanda na generators, wabazo zinahakikisha, wako pia na stima ambaye naletwa na mvuke, yote hiyo inahakikisha kuna stima ya kutosha. Social Health Authority, ya hao pia wanapita, wanahakikisha ya kwamba kuna usafi na usalama kati ya watu wa Kenya wote, na wanalinda kuhakikisha mambo inaendelea vizuri. Watu wa shoe and leather, ya hao wanakuja na car, shoe and industries, ya Maina, ya Mr. Maina, ambaye ni katibu wake. Kiatu kikubwa sijui hicho kinatosha shetani ama kinatosha nani. Asante sana na mnijio mwingie. Tengo National Union of Nurses na Duko Banyako. Hao wanahakikisha ya kwamba kuna matibabu inaendelea kwa kiwango chao. Wanahakikisha ya kwamba wanaendelea kuhakikisha watu wanapewa matibabu kwa njia nzuri, njia utaratibu, njia ya kiheshima, na ndio fasa wale watu wa kwanza kupokea mgonjwa. Wanahakikisha kila jambo linaendelea vizuri. Asanteni sana Kenya National Union of Nurses. Asante sana ndugu Kabubi na Commercial Food and Allied Workers. Hao wanatengeneza matunda mazuri sana. Ukikunywa utasikia kiu na afya yako itazidi kuongezeka. Kuhakikisha uko na usalama na unasikia vizuri. Asante sana, karibu sana. Asante sana, unafanya kazi nzuri. Iwapo unasikia mambo ya pressure, mambo ya nini kivyako, tafuta utakuna hizo switch na utaona kwamba pressure yako inaenda chini. Haya, kani yao naongoza na bakery, ambaye naongoza na ndugu. Asante sana ndugu ya bakeries. Wana, alafu na kubet. Wale ambao wanafundisha sisi kwa mambo ya elimu ya juu, secondary schools and what have you. Wakaongeza na ndugu Akelo Msori na chairman wao, Ndomboko Melemba mheshimiwa. Ambao wanahakikisha elimu iendelee vizuri. Na wana maneno, wakitaka maongezi yao, wanaenda wanakaa na tajiri wao, na wanaongea mambo yao wanamaliza. Kwa vyovyote vile, walitufahamisha ya kwamba, wao ni kuengage employer, talk to them, alafu tuone. Kumbri mupa, ya ndugu ndanaitwa naitwa Jerry, ambao pia wanahakikisha wanafanya kazi mzuri. Waendelea kutengeneza makaratasi na vitu zingine. Hotel ya Dala Itwakas Union, ya ndugu wa saba, watu wazuri ambao wanahakikisha ukienda kwa hoteli unakula chakula mzuri, ambayo wanahakikisha iko sawa. Na hao ni wafanya kazi domestic workers, ambao wanasema ya kwamba wanataka haki yao, sheria yao iwe ratified, ili wapate haki yao vile inavyotakikana. Happy Labor Day, hela, asante sana, hela international, ambao pia kazi yao ni nzuri na wanafanya mambo mazuri kuhakikisha nchi yetu haibaki nyuma. Haya, wale watu wameamua, tunasonga mbele, msisimame tafadhali, wenzetu ni wengi, tusonge mbele ili tuhakikishe kila mtu ambaye ameajiriwa amepewa nafasi na tajiri wake anapita hapa mbele. Asanteni sana, mnafanya kazi nzuri ya kutengeneza manguo, na sisi kuambia ya kwamba muhakikishe kazi nzuri inafanya. Kiwi, watu wa rangi ambao wanaongezwa wanatengeneza rangi, na kila mtu anajua umuhimu wa kiwi. Kama wewe hujajua umuhimu wa kiwi, utakuwa labda na mtu umesaliwa jana, lakini kesho utajua umuhimu wake. Rede Workers Union ambayo inaongeza na ndugu Chumo, ndio hao wanapita hapo mbele na wanahakikisha
Kwa hiyo naomba serikali inaendelea kufanya bidii kujenga kuhakikisha SDR inaenda kila mahali. EPZ hao wanatengeneza manguo, MRM hao wanatengeneza mabati na vyuma, mambo ya kufanya roofing ni kazi yao. Kenya hiyo ni kabari mburu ambao wanafanya kazi nzuri kuhakikisha mambo yao pia inaendelea mzuri. Watu wa nguo pia ndio hao wanahakikisha Royal Garments wanatengeneza mambo mzuri na ongozo na referee kwa Joel Kangechevi ambaye ni chama chetu wa kwetu. Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. National Industrial Training NITA, hao ndio wanahakikisha watu wanafunzwa vizuri na kazi yao inaendelea kwa njia ambayo inayofaa, kuhakikisha watu wanapata mafunzo wakienda kwa viwanda na watu ambao wameiva na wanafanya kazi ya muhimu sana. Alafu wanafuatwa pia, wanafunza mambo ya mingi, ushonaji na kila jambo ambalo wanaweza kutaka kujifunza kutoka kwao. Watu wa maana sana. Kenya Power and Lighting, ndio hiyo tena ya Ernest na Lumen, na hao pia wanatufahamisha ya kwamba blackouts is a story of the past. So, nataka muhakikishe ya kwamba kuna stima ya kutosha kwa manyumba za watu wetu. Tuharakishe kwa sababu natakaribu nafika mwisho ya adilifu, haraka kidogo ili tuendelee tuone ni jambo gani tunafanya viwandani. Viwanda zetu Kenya Power siku hizi mambo ya kupanda miti na ngazi ziliisha, wako na mitambo ya kisasa ambao wanafanya kuhakikisha wanarekebisha mambo ambayo inaendelea kwa njia iliyo nzuri sana. Asante sana Kenya Power kwa kazi nzuri ambao mnafanya. Power Generation kila mahali. Na tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kuna stima ya kutosha. Hata ikiwezekana tuuze kwa nchi zingine. Kwa sababu tuna huo uwezo wa kuzalisha stima ya kutosha na kuuza. Na wale ambao wamemaliza kumwonyesha display narudi kwa mwanja, kwa sababu na muhimu sana nikusikiliza hotuba ya mkubwa wetu wanafanya Israeli waziri wa leba, na kumalizia yote rais mpendo wa nchi yetu ambaye amedhihirisha na kufanya kazi number one siku ya leo. Asante sana. Asante sana Recycle, hao wanahakikisha ya kwamba hakuna chochote ambacho kinaenda unasemekana hakinafaa kazi. Wanatengeneza vitu kutoka kwa yale ambao wanafikiria haina maana, lakini wana produce vitu vizuri, toilet papers na bila kila siku wanahakikisha hakuna makaratasi yoyote ambayo inaweza kutupwa, bali ina mahali ambapo inaweza kutumika kwa nchi yetu hii. Shukurani sana, Mungu azidi kuwabariki na muendelee na kazi nzuri. Wanafanywa na Chandaria, ni kampuni ya Chandaria ambayo inahusika na utengenezaji wa hizo vitu zote. Wanafanya kazi nzuri na mnafanya Kenya inajulikana ya kwamba hakuna wastage yoyote. Nahakikisha ana produce pamoja na sabuni nzuri ya kuosha mkono na vitu zingine. So kuna next time wanu ambao wanatengenezaji wa nguo chini ya ndugu yetu Reverend Joel Kangechevi. Kazi nzuri mnafanya. Asanteni sana. Mungu azidi kuwapa maarifa na kutengeneza hata vitu zingine nyingi ambazo kila mtu atafurahia. Next time. Asante sana. Karibuni sana, na mnyinyi ni watu wa nguvu na tunawapenda.
Tusonge mbele wale watu wana control float, tafadhali mwanakisha huko mbele, atutaki watu kusimama. Tafadhali, kama umemaliza kupita hapa, songa kwa haraka, ili watu wengine wapate nafasi ya kupita. Asante sana. Hawa wanatengeneza mabati ya kuhakikisha ya kwamba naitwa Gofru, watu wazuri sana, wanatengeneza mabati ya nyumba, pamoja na matangi za maji, wanahakikisha matangi zao, hata upepo ikiangusha jina ipasuki, waliniambia hivyo, sijui kama ni ukweli. Haya, our landmarks construction, that is very next ma construction. Kampuni ambayo inahusika na mambo ya ujenzi, na unaona wako na kila jambo linalodhihirisha ya kwamba wanaweza kufanya ujenzi na construction. Ndugu yetu Francis Murage ndio katibu wao. Haya, watu wa East African Leadership, samani mlikuwa mnaitwa East African Leadership. Asante sana, asanteni sana watu wa Blue Band, na wanaongozwa na ndugu yetu huko ndio anasimamia mambo ya kutengeneza chakula kama hizo, na ni kazi nzuri sana anafanya. Asante sana, napopita tunawatambua kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na muendelee kufanya kazi yenu kwa bidii ili mzalishe. For Kenya to be industrialized country, we gave ourselves a deadline ya 2030. 2030 is just about very few years from now. Na hakikisha ya kwamba we are industrialized. Ministry of Labor, ambao wanahakikisha haki za wafanyakazi zinalindwa, wanahakikisha wanakirewa wale matajiri wote ambao wanaandikwa wanafanya kazi kwa njia inayofaa, wanahakikisha ya kwamba wale watu ambao wanapewa nafasi kwenda nje wanaenda kwa njia nzuri. Na nashukuru rais kwa sababu umeendelea kutafutia Wakenya nafasi za kazi nje ya nchi hii. Na hawa nao ndio wanahakikisha kuna usalama sehemu za kazi, ili wahakikishe ya kwamba unapofanya kazi usipande ajali kazini. Hao sasa wanafuata Nairobi University, ambao wanahakikisha ya kwamba watoto wetu staff pamoja na walimu wote wanahakikisha watu wanafunzwa vizuri chini ya ndugu yetu anaitwa Njeru Albert, chini ya Kudea, na mnafanya kazi nzuri pamoja na wenzake ambao wanawakilisha mambo ya wafanyakazi, wanafanya kazi nzuri. Na Mungu anazidi kuwapa baraka kwa sababu wote mnafanya kazi ya muhimu, na Mungu atazidi kuwapa nguvu na kuhakikisha ya kwamba mnaendelea kwa njia ambayo inafaa. University, kazi nzuri ambayo mnafanya. Na wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya siku ya leo, tunawashukuru sana, na tunajua ya kwamba mtakuzidi kutupa kazi nzuri, na kila jambo litafanyika kwa njia inayofaa. Asante sana mtukufu rais, na kabidhi hiyo nafasi kwa ndugu yangu ili tuendelee na mambo ambayo inafuata. Otherwise, asanteni sana kwa uvumilivu wenu, na asante.